James Strong here. Okay, nimeamka asubuhi into this. Na my mom ameniambia nisijaribu kukanyaga nyumbani after 2 years. So, iko hivi. My mom has been insisting a lot since I came here. Na tujui kuwa na, tujui kuwa in good terms na my mom, okay? So, my mom alisema since nipane ndege na kuanga na madharau, na hadi nilimwachia mtoto. Me have been sending up gifts. I've been sending up keeps since nikuji hapa hivyo. So my mom does not see something like that. So, jana, kitu sa tatu nikasema, nimeamka, ebu wacheko niingie kwa phone, nione, napata voice za mamangu karibu 12. Na mjued at 18, have sent salary yangu yote, kuna kitu likume happen home, nilikuwa nataka do. Nimetuma salary yangu yote sijasibu. So, mimi nikamwambia, mom, miss ni hata shilingi saizi, sinatabubu. My mom akafikiria kuwa I don't have any shilling. Ananiambia jana ati naona unakula starehe na marafiki zako maluko. This is not Africa country. Eh? Utakuja kunikumbuka wewe msichana. Usikuje kwa kaburi yangu kulia. Sijui nini mara nini. Sasa nashindwa nisikuje kwa kaburi yako kulia. Niwaje mzazi kama ameacha akisema utatoka kwa country kama umekufa. So mimi nataka kumwambia huo si niambia. Na hata nikileto kani mkufu, sishugulika na mwili yangu, sawa. Just leave it like that. Mwili nilikuachia mtoto, first thing. So, kama ndakuja kani mkufu, usijaribu kunitesea mtoto. Jusipuriti yangu itakusumbua. Sisi nikuju, nakonga na issues na wewe, nakonga na issues na wewe. Sidi ipata amani. And you are supposed to be the first person to give me peace. Okay? Salary yangu kidelay, mamangu anakonga na matusi. I don't know if kama ni mamangu peke yake ama pia mama zangu. Aya. Hiyo time naongea na yeye nimwambie namtumia pesa. She's so nice. She's smiling. Akishapata pesa azije kwa mshoji unajua hizo zilikuwa reversed. Anaanza kukutusi. Ameniambia nisikanyage kwake na anajua pesa ya 2 years ni ngapi. Nikienda nyumbani bila hiyo pesa nitamtambua. Kwani namfanyia kazi? Sitakuja kwako. Nitatafuta room nikae. Nichukue mtu wangu, nimpeleke orphanage, ni buy job, niende country ingine, and you'll never see me. Ifike extent, unilaani, kitu nisijafanya, unilaani, kitu nisijafanya. Nimejipeleka kwa kamkutano for 5 minutes, nikona, aki, sijafanya kitu. It's just because of my money, nimeufanya hivi. Utaki nionge after nimekutumia do. Utaki kukaishiwa pesa. Unataka tu. Sasa ni watu wangu. Oh my God. This is a very, very sad one. But kitu ya kwanza, na acha niongee na watu wenye wako nyumbani. Please, kama mtoto wako amekuja Garfu kufanya kazi. Wengi wetu kwanza wenye tuko kwa nyumba, hatunanga hata time ya kwenda nje. Unaona, hata tukienda nje, tunaendanga na familia zenye tunafanyia kazi. Unaona, na sisi, kazi is most of us hata tukienda nje tunaendaka kazi. Unaona, maybe uko na watoto, unaenda kuangalia watoto. Maybe uko na mgonjwa, unaenda kuangalia mgonjwa. So, usifikiria ati ukiwa Kenya, ufikirie mtoto wako wako huku, ati anakula raha. Huku hakuna zile raha za Kenya. Oh my God, most of these Gulf countries, mingi za hizi countries, they are not free countries. So, unapata hawezi enda kupati venye si uenda Kenya, unaona, ama kukula maisha venye watu wao kula Kenya. Kitu ingine acha ni kuambie, unaona, sisi wenye tuko huku, tunapatanga the pleasure, hiyo pleasure yaki, pleasure ya kutoka nyumbani, pleasure ya wenye unafanyia kazi, unaona. Ukisha pata hiyo pleasure ndio unapata watu, wanapata depression na wanajiua, unaona. Saizi, like 3 months ago, kuna wasichana watatu wamejiua, unaona. Na ni juu ya nini? Ni juu ya depression. Cause nyumbani unapewa stress. Huku nayo mahali huko wenye unafanyia kazi wanakustress. Sasa hata unashindwa nani mzuri kwako? Nani mzuri kwako? Unaona, umetolokea shida Kenya, ukuje huko stress ufanye kazi, ujaribu usave, urudi nyumbani. At least uende uweke biashara, ukae na mtoto wako. Unasikia huyu msichana ako na mtoto. Unaona? Hata maybe kama ana hiyo uwezo ya kusave, kama ana save. Ana save ndio maybe at least akimaliza kazi huku arudi nyumbani.
huku hakuna kitu ya kusherehekea hata moja. Unaona, hakuna kitu ya kusherehekea ni hiyo pesa tu. Hakuna kitu ingine. Maisha yenye tunakaa huku ni maisha mbovu. Tunakula, tunakunywa. Unaona, but hatuna hiyo raha. Hatuna hiyo freedom. Unaona, freedom ati venye unaweza toka hata uende ukanunue credit. Wengi wetu hatuna, tunanunuliwa kila kitu. Unaona, of which kila mtu anapenda akuwe na freedom. Unaona, kila mtu anapenda akuwe at least akuwe na amani. At least akuwe na time ya kurest. Unaona, mi kaa venye sasa nilienda vacation home. At least nilikuwa naona, hata nikifanya kazi mchana, nafanya maybe kazi kutoka, naingia kazi saa mbili, nafanya 4 hours, natoka kazi. Unaona, kutoka hapo unapata saa 8 yote, afternoon, uko na hiyo time ya kurest. Jioni unapika, unarest. Sasa huku hakuna, unapatanga most of us tunafanyanga kazi more than 15 hours. More than 15 hours. Tunavumilia haki. Acheni nionge on behalf of many. Wenye huwa hawaongei. Unaona, wenye huwa maybe hata pia hawasikiki. Unaona, watu wanapitia shida. Watu wanapitia shida. Unaona, depression. Na ndio unaona like au watu wenye wanafanya kazi these Gulf countries. Unapata wengi wana most of them wako huko TikTok. Unaona, wana dance, wanafanya tu mambo za kufanya at least kupush time. Kuzi miaka mbili, 2 years. 2 years si kitu ati rahisi, umeacha familia yako na mahali huko hauna raha. Unaona, na unaendelea kutu kuvumilia. Kuzi unataka umalize contract yako, urudi nyumbani, uende ukaone familia yako. Unaona, sa zingine ukipewa pressure. Unaona, sasa huyu msichana amekufa, mwenye aliuliwa. Pressure maybe anapewa pressure kutoka nyumbani, na hawa pia wanampatia pressure. Unampata mtu kaa huyu ako na depression, hasira zinampanda. Unasikia sasa mpaka anachapa madamu wake. Unaona, na sasa unaona akichapa madamu, unaona chenye kime happen. So guys, nimesikia vibaya kusikia ti mama ya huyu msichana anasema ti aende kwa kaburi yake, ati mamake akikufa asiende kwa kaburi yake. That is very very bad. Yani mambo zingine wazazi wanaongeanga for sure. It's not good. Hiyo ni kidodo umeweka kwa huyu mtoto wako. Kidodo yenye haitawahi muisha. Hata ukimwambia pole, hiyo kitu umesema na mdomo yako. Hata ukimwambia pole, umwambie pole. Hiyo kitu umesema. Kwa si kitu rahisi. Unaweza sema tu hivi uone ni kitu rahisi, but si kitu rahisi hata kidogo. Unaona? Please. Aki wazazi, naomba tu mkuwe mtu mnaelewa watoto wenu. Na pia sisi tukuwe at least tunasaidia wazazi, because most of our parent wenye tumeachia watoto pia wanahitaji usaidizi wetu. Unaona, na si ati juu ya watoto tu, wanahitaji usaidizi wetu, wametulea. Unaona, oh my god, this is very very painful. Mimi naombea huyu msichana, Mungu tu ampatie nguvu, because it's not easy kuambiwa maneno kaa hiyo, na uko huku unafanya kazi, hata unaweza jiua. Na ndio unaona watu wengi wanajiua. Ndio unaona watu wengi wanafanya mambo baya. Unaona, juu ya hii pressure ya kutoka nyumbani na mahali huko hata una amani. Mungu tu asaidie huyu msichana. Anyway guys, kweni na wakati mwema, na please, kama maybe unasikia hii, umkuwe mnaambia tu, yani ukiona mtu anasinda akisema ati mtoto wangu, unaona, unamuongeresha, namwambia, yani huku watu wanapitia mambo mingi, wengi wetu huku wanapitia mateso. Unaona, unasikianga wengine hata kukula inakuanga ni shida, mtu anapeangwa tuti na mikate iko huku, ile tunasemanga ni ile ya Yesu. Hiyo mikate unapata tu ni mkate. Unaona, na ni mkate yenye haina hata mafuta. Unakula hiyo na strong tea. Ha? Kuna wengi wako hivyo. So, na saa hizo, unajua mzazi haezi jua. Anasikia ati umeenda abroad. Siku hizi tuliambiwa tusiite abroad. Unaona, akisikia umeenda abroad, anajua uko na pesa. Unaona, kila siku ni kuitisha. Unaona, na ndio nasemanga it's good pia kuambia mzazi wako pesa yenye unalipwa. Unaona, na unamwambia tisi unataka mimi nikuwe nikisave, na unamwambia chenye unataka kufanya, ndio msikizane. Unaona.
it's very, very painful. It's very, very sad. Yani, siwezi taka kusikia mzazi akiambia mtoto wake kitu kayo. Nikijua vyenye huwa tunapitia mambo mangumu in these Gulf countries. Unaona? It's not about work. Hata stress. Stress, hata za kumisi watu wenu. Kumisi wazazi, kumisi marafiki. Aki huwa tunapitia. Huwa tunapitia. Like mimi, most of the time na kuanga. Unaona? Hata hakuna siku haijaisha. Kaa sijafikiria mtoto wangu. Kila siku na shidanga niki. Yani na kautang. I always count each and every day. Nasema sasa hii imeisha at least na minus kwa siku zangu. Na minus kwa siku zenye nimebakisha. Because I always feel bad. Kujua sina mtoto wangu. Unaona siko karibu kwa mtoto wangu. Unaona. And I want that good life for her. Unaona, nataka nifanye kazi, at least nijisukume ndio nirudi nyumbani, niende at least nikae huko. So, ukisikia mzazi ati anataka umtumie pesa zote, alafu wewe uendelee tu kukaa huko, unachapa 1 year, 2 year, 3 years, unapata wengine wako na 10 years huko, unaona, na pesa yao yote wanatumianga watu nyumbani, wao hajafanya kitu, unaona. Niambia utesekea hivyo 10 years. Isi hata unakufia tu huku. Alafu ndio hata most of the time unasikianga. Watu wakienda home. Wingi wenye wanatokanga na huku. Unasikianga watu wakisema. Nabona nakani kari chizi. Unaona. It's because huku. Ukishafika huku. Watu weko nyumbani. Pesa. Huku wanao wanakupatia stress. Huna hata rafiki. Huna hata mtu naeza ambia chenye kina kuuma. Unaona, like sasa huu msichana atakapitia mambo mangumu, huu mama hizi mpata amwambie. Anyway guys, have a good night.